Na huku mziwa irudi tena, unasikia? Kuni kwetu kuanzia leo. Kwa hivyo kutuzenji mwenda, kutuzenji mwenda. Siku hini utaenda kujitangeneza ukuwe mrembo kama huyu. Unaona? Utakuwa mrembo kama huyu, ndio utarudi kwa hii wapi? Utarudi kwa hii bomba. Sitaki kuona hapa tena. Deni na mamu. Deni na mamu, sitaki kujua. Kwa Deni na huko, huu si baba yenu kuanzia leo. Nini? Hebu tuachana nao waende. Wetu tutazaa. Hata si tutazaa watu wetu. Nini? Mali ndio hiyo. Hebu ya butu ingie. Mchezo hiyo. Kwaherini. Nyumba ni yetu sahi, hatutaki mchezo. Bai kuona kwa hii boma. Hebu fukua kwa hii mtoke kwenda mara moja.